Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Ya hakika hii ni habari njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba kwa siku hii ya leo, kutokana na uzito wa mchezaji huyu hapa. Na mchezaji huyu hapa ameweza kuonesha nia mapema tu, na klabu yake wameweza kulithibitisha hilo hivi karibuni kwa kuweza kumuaga kwa heshima, na uzito ambao ameweza kuonesha jinsi ambavyo mashabiki wa klabu ambayo anatoka kwa kuweza kumuaga kwa heshima kabisa. Na mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa wanamsubiria kwa hamu mchezaji huyu hapa katika dirisha hili kubwa la usajili, na klabu ya Simba pamoja na viongozi wameweza kulitimiza hili kwa kuweza kumleta mchezaji huyu ambaye amekuwa akigonga vichwa vya habari vya soka huko nchini Nigeria, na amekwisha wasili katika jiji la Ismailia, ambapo klabu ya Simba wameweza kuweka kambi yao ya maandalizi kuelekea katika msimu ambao unakuja. Na hii hapa ni neema kwa upande wa klabu ya Simba kwa sajili ambazo wameweza kuzifanya, ni sajili za malengo. Huyu si mwingine ni Okwa, ambaye klabu ya Simba waliweza kuonesha nia na mazungumzo naye, kiasi cha viongozi wa klabu ya Simba kuweza kumfata mchezaji huyu nchini huko Nigeria. Lakini jambo hili limeweza kutimia haraka kutokana na utayari wa mchezaji huyu na makubwa ambayo ameweza kuyafanya katika timu yake ya huko nchini Nigeria, yameweza kuwashawishi na ni kigezo tosha kabisa kuichezea klabu ya Simba. Okwa amefika, na muda wote ambao tunaongea kwa sasa mchezaji huyu ataweza kutambulishwa rasmi na klabu ya Simba Sports Club katika miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusalia kutambulishwa na klabu ya Simba katika dirisha hili kubwa la usajili. Hao ndio klabu ya Simba ambao wakiamua jambo lao basi hulifanya kwa uweledi wa hali ya juu. Na Okwa amewasili nchini Misri katika jiji la Ismailia, na ataendelea kufanya mazoezi, na kilichobaki ni utambulisho wake. Na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club wamekuwa na furaha kwa kuweza kuja kiungo huyu mshambuliaji wa aina yake mwenye sifa zote ambazo kocha anazihitaji. Bwana Okwa atua Simba.